ile kitu Gachagua anapigiwa na najua Gachagua atapigwa sana. Na najua Gachagua ataingizwa kwa makosa, atafanywa nini, na si tukorende kukufa na Gachagua. Gachagua kutoka asema one man, one vote, one selling. Iyo ndio ilianza vita yake. Mtu kama Moses Kuria, mpaka achane na pombe, pombe, ndio anafaa kupea advice. Na Moses Kuria ni kuambie, kama utaachana na pombe, utaizi ukiongea unjinga tu. Kwa manjina naitwa Mike, leo hii nimekuja kujibu watu wengine, wameizi kutuambia, nyinyi mko na ukabila, nyinyi Gachagua ni village, ziwi nini. Jana, nataka kukumbuza hawa viongozi ya Wasomali. Musituone zizi kama kondoo ama watu hawaelewi ni nini wanafanya. Wakati president alikuwa deputy president, yule ako president saa hii, William Samoei Ruto, my best friend. Wakati alikuwa president, deputy president, alikasifu mtu ambaye akiwa IG. Akasema huyo ni mtu ambaye hana uwezo, afanye nini wala nini. Wakamba wakuzongamana, waseme ati deputy president ipichiwe, ati deputy president afanyiwe nini. Kwa sababu alisema, ile kitu yeye aliona kwa sababu ni deputy president. Na wakati huo alikuwa deputy president. Saa hii yeye ni president. Gachagua amesema yudi ni aji, ana uwezo, awezi, hakuna kitu anajua. Ni usiku na mchana. Alafu nyinyi, viongozi ya Wasomali, mumeshikana all over the country, kila mahali, mahali mtu wako, unatumiwa message tu Gachagua. Wacha niwaambie ndugu zangu, Gachagua hata hitaji kutetewa na mtu yoyote. Gachagua kura zake ndio zimemweka deputy president. Na nataka kuambia yule ndugu yangu alikuwa warendi kirosiwi wa human rights wi nani. Yule alishindwa na Njoo. Wewe umeshindwa na Njoo mara mbili. Wewe hauna uwezo ukitoka Mombasa utuambie ati Gachagua impichiwe. Hiyo ni kujidanganya na kujiweka kwa viatu yenye itozi. Nataka kuambia watu wa wale wa viongozi wa Somali. Sisi tumelelewa na Wasomali na wajua. Hapa Maua tumelelewa na wao, tunakaa na wao, ni mandugu. Lakini viongozi wenu ya Wasomali wamewaanguza. Kwa sababu wanataka kulalia Wakenya wale wengine. Unataka kutuambia sisi Mount Kenya tuko na over 4 million votes. Tutakuja tudharau Gachagua na Gachagua anatutetea na anatetea wale Wakenya wengine. Kama we ni mwanaume, mbona utaki kufanya kazi? Gachagua anasema one man, one vote, one selling. Sisi hapa watoto hawaendi shule. Lakini nyinyi mnatumiwa 15 billion. Yenye ujafanyia kazi, yenye ujui imetoka wapi. Na nataka niambie hawa viongozi wetu wa Somali, watu wamechanuka. Na niambie sile county ambaye watoto wao hata ile pesa wanapewa itozi. Niambie kama Kiambu wanavewa 15 billion. Garisa wanavewa 15 billion. Yani hiyo pesa inatosana, watu wale wako pale ni kidogo. Yani si tupige kura, watu wetu wapige kura waingize serikali, na nyinyi mkuje mtutusi, mtuambie ati tutoe Gachagua. Mnafikiri sisi ni wazimu? Ile kitu Gachagua anapigiwa na najua Gachagua atapigwa sana. Na najua Gachagua ataingizwa kwa makosa, atafanywa nini, na si tukorende kukufa na Gachagua. Gachagua kutoka asema one man, one vote, one selling. Iyo ndio ilianza vita yake. Kwa sababu kuna wale, hata ukienda hiyo au wote wameongea, au Wasomali na wachallenge, viongozi ya Wasomali, pesa ile mumekula ya Wakenya, ikienda kwa kaunti zenu, munaenda amsaidie hata wale watu wako mazinani. Naomba wale watu wako mazinani waulize hao viongozi, hii mindomo wako naye kubwa, ni nini wamewafanyia? Pesa inatumwa kwa county. By the end of the day inarundizwa Nairobi hapa kujenga mangoroba. Munaona watu kama wanjinga. Pesa sisi tunafanyia kazi, tunalipa usuru, ile usuru kubwa sisi ndio tunalipa, alafu nyinyi mnapewa, msifanyia watu wenu maendeleo, mnasema marginalized. Alafu mandala muwasaidie muwatoa kwa ile zinda mliwaweka, mnabeba hiyo pesa tena mnakuja kujenga naye mangoroba Nairobi. Hiyo hatutakubali. Na nataka kuambia Gachagua, kutoka dunia iumbwe, usije ukaogopa kufa ukitetea watu wenu.